Daniel. Rey con mi son que ya para mamba mamangu nawe nibandike mtungi. Ha? Mimi. Mimi ndio kwenye mtungi wangu wa jana. Kuna wale bebe. Ango yeye kachukua sasa nje kubebe. Mimi nje ufunge. Ah, that's cool. I don't mind.
nichukue vyombo. Zuri, shikamoo. Mpaka anakala chiba wenye nini ndo ya sabuni ho wenye ndo ya nini chupa za sabuni ho tuzichizo meza na meza titi Okay. Udichana.
kabisa, hampendi za mafu wa didi. Hii ana sasa ndio kuna hivi tachifu kwa babu sawa. Hebu ngoja kumbe chumba. Chumba kumbe chumba. Dadi ka ndani kwa huko hapo hapo nilikao hino chifu kwa babu chinodwe. Hebu hebu kumbe ngoja kumbe chumba. Hebu ndio chumba chakula. Hebu kula kuna samaki. Mtu naye mtu. Kwa kuna kuna samaki hapo.
Mama Poli. Mama Poli. Mama Poli. Ukasikia. Mama Poli. Namalakini utakubundirwa. Namalakini utakubundirwa. Mas itu enggak rumah, Mak.
Shambazi na. Samaki. Habunda. Utaki chungo.
kabisa wao tayari. Kwa video hiyo. Ano rirani hankare kibamba. Mbona wewe ndio wewe ndio kama unabona? Unako nyumbani? Atosha dada. Dada anataka kumbe kutana na kwa jina kama kwa jina. Ah, mambo ni tafiki Afrika ni funse. Wengine mkuja na japika vingine kwenye sija Afrika ndio na kwa nini hivyo? Najua ile samaki wa Ivan sasa hivi. Kama ningejua ningesema tokea kitambo. Kuhani kuna mirei kumi. Nisimamu kama kusta. Josha. Kain, kain gani? Freddy? Mm-hmm. Keti baba hapo tutakula sasa hivi. Galama.
Ngikudondole miba. Nzuri. Nasita sopo. Suko na hoto hoto suko. Suko. Amanta.